Wandugu wapenzi, na wasalimu wote katika jina tukufu la Mungu mkuu, Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Yawe apewe sifa, kwa sababu ni kwa neema yake kubwa mimi na nyinyi tunaishi leo na tuko na pumzi ya uzima, na ni kwa rehema yake pekee kaweza kuwa na sisi milele. Aleluya. Nilipenda kuzungumza nanyi leo kuhusu Masihi au Kristo ambaye Yawe aliahidi. Kwa nini? Kwa sababu leo katika dini na makanisa watu wamedanganywa, wamepewa mafundisho ya uongo kinyume na maandiko matakatifu. Na kabla ya kuendelea, nilipendelea kuwaonya wandugu wapenzi, mfanye angalisho. Kama wewe ulifundishwa kwamba Masihi au Kristo alitumwa kwa taifa moja tu au kwa nyumba ya Israeli, huyo Masihi si wa kweli, ni wa uongo. Usiamini. Kama ulifundishwa kwamba Masihi alitumwa ili aje afe, auawe, asulubiwe, ni wa uongo, si wa kweli, usiamini. Kama ulifundishwa kwamba Masihi alikuja, hakuwa na baba, alizaliwa kwa njia ya miujiza, ni uongo, usiamini, sio Masihi wa kweli. Kama ulifundishwa kwamba Masihi alikuja alikufa alifufuka baada ya siku tatu, usiamini, ni uongo, ni vitu vilitungwa. Kwa nini? Kwa sababu tutachunguza pamoja maandiko, ni kinyume na hiyo mafundisho hiyo watu wanafundishwa katika makanisa. Basi Mwenyezi Mungu alisema nini kuhusu Masihi wake? Ndugu zangu, msiamini kabla ya kuchunguza. Andiko la kwanza ni kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 10. Imeandikwa kwamba ni utabiri wa Yakobo. Mwenyezi Mungu aliahidi kutuma mtumishi wake kwa mataifa yote na watu wote watamtii. Maana yake huyo mtumishi atakuwa mfalme wa mataifa yote. Huyo ni Masihi. Kwa nini Masihi? Kwa sababu atapakwa mafuta. Masihi ni mtu yote akipakwa mafuta anaitwa Masihi. Na yeye atakuwa Masihi wa mataifa yote kwa sababu atatumwa kwa mataifa yote. Sasa wewe kama ulifundishwa kwamba Masihi alitumwa kwa nyumba ya Israeli au kwa Wayahudi, hiyo ni mafundisho ya uongo. Huyo Masihi si, ni wa uongo, usiamini, na mwenye alimtuma ni mwongo, sio Mungu. Andiko la pili, Danieli sura ya 7 mstari wa 13 hadi 14. Imeandikwa kwamba Masihi atakuwa mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu atampa mamlaka, uwezo, utukufu, ufalme juu ya lugha zote, chi zote, watu wote, kabila zote. Sasa wewe kama ulifundishwa kwamba Masihi hakuwa mwanadamu, au alikuwa kipande mwanadamu kipande Mungu, au alikuwa Mungu, au hakukuwa na baba, alizaliwa katika njia ya miujiza, hiyo ni vitu ya uongo. Masihi ambaye Mungu aliahidi atakuwa mwanadamu, atazaliwa na mama na baba. Wandugu wapenzi, tufanye angalisho kabisa. Andiko ya tatu, Zaburi sura ya pili mstari wa 8 hadi 9, imeandikwa kwamba Masihi atapewa nguvu, uwezo, atapewa fimbo ya kuwakanyaga, kuwaponda maadui zake zote. Sasa kama wewe ulifundishwa kwamba Masihi alitumwa, akapigwa, akasulubiwa, akatiwa msalabani, akadharauliwa, hiyo huyo Masihi sio, ni wasio wa kweli, ni Masihi wa feki. Usiamini ndugu yangu, kwa sababu Masihi wa kweli hawezi kupigwa, hawezi kusulubiwa, hawezi kudharauliwa. Huyo Masihi alipigwa, huyo ni alikuwa mwenye makosa. Basi chunguza andiko ndugu yangu, chunguza kabisa. Masihi hawezi kuuawa, Masihi hawezi sulubiwa, Masihi hawezi kudharauliwa. Masihi wa Mwenyezi Mungu Yawe atakuwa mfalme wa watu wote, watu wote watamtii na atawaponda maadui zake zote. Basi ndugu yangu, fanya angalisho sana, usiamini kiamini amini. Kabla ya kuamini, chunguza, kwa sababu kesho, kesho kutwa utahukumiwa, kwa sababu haukutumia akili yako, roho yako na dhamira yako. Basi nawakumbusha kwamba mafundisho haya ni kutoka katika Safina. Safina ni taifa mpya ya Mwenyezi Mungu Yawe. Tunawaalika wandugu, karibuni katika Safina.
ili Mwenyezi Mungu aweze kukamilisha ahadi yake ya kubariki mataifa yote. Yawe asifiwe sana na wabariki wote katika jina lake tukufu. Amena.